Nikiwa form 3 nikakuwa nikichezea timu inaitwa St. John's Caroline. Hapo tulikuwa na games hapa Eldoret. From 10 ndo nikapatikana tena kutoka hapo nikaitwa Starlets, sasa senior team Starlets. So nimekuwa nikichezea Starlets for around, this is now 6 years I think. Yeah. Since 2015 up now. Mi hata mi mwenyewe sikujua, brother yangu ni aliniambia uko na talent, ila kitu nitakusaidia na equipment za kutrain, vitu kama boots, socks hivi na track. So yeye ndiye alini encourage kutrain. Yeah, nikaanzia hapo hivyo, nilianza well, I was in primary school I think class 4-5 hapo hivyo nilikuwa nisaanza kucheza. So while I was in primary school nilikuwa nachukuliwa na high school, naendanga kucheza game za high school. So nikakuwa hivyo, nikazoea kucheza hiyo football hivyo mtaa. Katoka hapo football ikanipeleka high school, sikuwa ilipa fee, nilikuwa ngana soma tu hivyo, chukuliwa tu na shule naenda kuicheza football nikisoma. Ikanisaidia football, ilinisaidia nikamaliza shule the first class. Imenisaidia vitu mop kwa ya Kenya of which atulipwangi. But ile ukifanya bidii wewe mwenyewe uchitafuti hizi matimu za hizo matimu za nje. So that's why unapata mtu kama mimi na fight sana nipate timu ya nje ya kuenda nje, najua nitalipwa at the end of the month, nitakuwa niko na pesa yangu. Unaona? Kwa Kenya tu ile pesa kidogo tunaweza pata tuseme kwa hii Falcon ni ile maybe tuko ile time tuko na sponsor, maybe pesa imetumwa kwa account. Tuseme kama ya kuenda Nairobi imewekwa 70,000 kwa account. So tunaispendi poa, alafu tukirudi ile inabaki coach anatupea zin allowance hivyo tu. Ah, inakuanga ni poa kwangu ile kitu naweza sema zin ukipata corrupt maybe kutoka tuseme for example kutoka TZ. Maybe sana sana unajua watu wanasema hizi Europe inakuanga ni kila kitu. So useme for example nimepata corrupt kutoka Spain, kutoka Sweden, hizo zinakuanga rahisi, yani inakuwa ni motisha ingine poa. Yeah. Sana sana hapa kwa Tringishu County huwa they yani hawana hata na football sana, mostly what they care about athletics na hizo vitu zingine. So unapata kuna wasichana huku, kuna vijana wanajua boli sana, alafu wako na talent. But sasa unapata hii county huwa wanafuatilia sana mambo na athletics sana sana. So tuseme for example kama hii team ya Falcon is the only team inacheza league, but haina sponsor yoyote kutoka kwa county, hakuna. So unapata ile like wengi hawana acha na kuchezea hii Falcon, unapata wanatoka hapo wanaenda kama maybe Kakamega, Kitale ama timu za Nairobi. So unapata huko kuna kama hii team ya inaitwa Viga huwa county inawalipa, kuna ingine ya hapa Trans Nzoia inalipwa na county. So unapata wasichana wakikuja maybe hapa Eldoret, wanasema zile kuna huko Eldoret hakuna foot